Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu ikiwa ni siku ya Jumatano. Tunazidi kutafakari habari ya ukuu wa Mungu na katika sala hizi za asubuhi ambazo Mungu ametupa neema na ametupa kibali kwa ajili ya kuzitafakari sala hizi na kuingia kwenye maombi kwa sababu ya kumtanguliza Mungu na awe pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Na Mungu akubariki wewe ambaye uchoki ukati tamaa kwa sababu ya kuitafuta neno la Mungu, na kadri unavyozidi kutafuta uso wa Mungu ndivyo roho yako inahuishwa na kuwa karibu na Mungu zaidi. Mtumishi wako mnenaji siku hii ya leo katika sala hii ni mimi katekista Shedraki Matias Muya kutoka Mtakatifu Albano Kanisa Kuu Upanga. Upo na mimi leo ambapo tutafakari neno la Mungu. Baada ya kutafakari neno la Mungu, tutaingia katika maombi ambayo yatatuongoza kwa siku nzima hii ya leo. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru. Usipokurudishia shukrani zetu Bwana, tutakuwa hatustahili kwa sababu wewe umetutunza sana. Na umefanya mambo ya ajabu maishani mwetu nasi hatuwezi kueleza. Hata kuamka asubuhi ni jambo la ajabu sana. Hata kusimama malangoni pa hekalu lako ni jambo la ajabu sana. Kutupa hatua za kwenda makazini, kusafiri huko na huko ni jambo la ajabu sana. Kwa sababu wapo wenzetu ambao hawawezi, nao wamelala vitandani, wengine wako mahospitalini. Bwana, sisi ni wakina nani? Lakini ni neema yako tu ambayo inatutunza. Ni neema yako, ni kwa neema, sio kana kwamba ni wema sana. Mungu, tunatafakari sala hizi za asubuhi na maombi haya. Tunaomba uwe pamoja nasi. Uwe pamoja nasi katika tafakari ya neno lako hili ambalo litatuongoza katika maisha yetu na kutupa faraja na kututia nguvu sawa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika Bwana, asubuhi ya leo natamani tutafakari neno la Mungu ambalo linatoka kwenye kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka sura ya kwanza ile aya ya 12. Kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka sura ya kwanza aya ya 12. Neno la Mungu linasema, lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kichwa cha somo kinasema, ukiwa na Mungu vita vitainuka sana lakini utashinda. Ukiwa na Mungu vita vitainuka sana lakini utashinda. Nasema maneno hayo kwa sababu wengi wanahisi ya kwamba ukiwa karibu na Mungu ndio vita havitainuka, utakuwa umestarehe. Hapana. Kwa sababu unavyozidi kupanda kwenye viwango vya kuzidi kumtafuta Mungu, ndivyo adui naye anazidi kukutafuta ili kukuangusha zaidi. Tumesoma haya maneno ambayo yanawahusu wana wa Israeli, ambao wana wa Israeli walipata neema ya kuishi kwenye mji wa Misri wakati wa njaa kali ilipotokea. Lakini katika maisha yao maandiko yanatuambia waliishi na Farao ambaye ndio aliyekuwa kiongozi wa Misri wa nyakati hizo. Lakini Farao huyu akafa. Na alipokufa Farao huyu ambaye alikuwa karibu sana na Yusufu, anajua mipango ya Yusufu, akamweka Yusufu kuwa waziri mkuu, aliwaheshimu sana na Waisraeli, yeye akatoweka. Lakini baada ya kutoweka, maandiko yanatuambia akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Sasa alipoinuka Farao asiyemjua Yusufu, moja kwa moja yeye akaona ongezeko la wana wa Israeli, na anaona namna ambavyo wanabarikiwa. Anaona namna ambavyo Mungu anazidi kuwainua kwa viwango vya juu sana. Anaona kabisa kwamba hawa watu wanakwenda kwenye levo za tofauti, wanakwenda kwenye ngazi za juu. Na anasema tukiwaacha hivi wazidi kuongezeka, siku ikitokea wakiwa wengi wakipanga vita na sisi, wataweza kutushinda. Kwa hiyo tufanye juu chini, tutafute namna yoyote, na maandiko yanasema tuwatendee kwa akili, tujue ni kwa namna gani wasije wakaongezeka ili wasije wakatushinda katika vita. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambao walikuwa wanawafanyia, wakiwatesa, wakiwafanyisha kazi sana ili wasiweze kuzaliana, ili wachoke sana, wasiweze kuongezeka, akili zao zisifanye kazi. Lakini
zinafika nyakati hata kuwaua watoto wa kwanza wa kiume wanaozaliwa, wanawaua na kuwatesa. Lakini kuna neno linatia nguvu, linatia faraja, kwamba lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Kadiri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea. Na kwa nini wanaongezeka na kuenea? Kwa sababu wao walijua wanawatesa, lakini kumbe wanawaongezea mwendo wa kuendelea kupambana. Jina la Bwana libarikiwe. Wao waliona kama hapa tunawakomesha, lakini kumbe wenzao wanaona ni sehemu ya kuzidi kupiga hatua. Wakati wanawapiga vita na kuwafanyisha kazi ngumu wasizaliane, ndizo nyakati ambazo Mungu anawatia nguvu, wanazidi kuzaliana. Wakati wanafanyisha mambo magumu na kuwapiga kwa namna mbalimbali, lakini ndizo nyakati ambazo Mungu anawastawisha wana wa Israeli, na wanazidi kuenea na kuwa na kasi katika mji wa Misri, na wanakuwa na akili kupita maelezo yote. Nataka nikwambie siku ya leo, unapotembea katika mkono wa Mungu, adui ataleta vita. Unapozidi kubarikiwa, adui analeta vita. Na analeta vita kwa sababu gani? Anajua kabisa kuna nyakati ukibarikiwa, kuna mambo mengi utamzidi. Kuna mambo mengi utayafanya yenye kupendeza kanisa. Kuna mambo mengi utayafanya yenye kulisaidia taifa. Kuna mambo mengi utayafanya yenye kusaidia familia yako. Na yeye hataki adui umzidi. Inawezekana upo mahali hapo kazini, sio wote wanapenda kuona unafanikiwa hapo kazini. Hapana. Inawezekana ni mtu amekuita kazini ufanye naye kazi, lakini baadaye anakugeuka. Kwa nini anakugeuka? Anaona wewe ni wa tofauti. Anaona unapiga hatua. Kwa hiyo unapopiga hatua, kuna mambo ambayo anayainua ili kukurudisha nyuma. Kuna vita ambazo zinainuka ili kukurudisha nyuma. Anakuletea vita kwenye biashara, analeta vita kwenye elimu yako, analeta vita kwenye ndoa yako, yamkini tu akurudishe nyuma. Lakini wana wa Israeli wanazidi kuongezeka na kuenea hata nyakati za shida, kwa sababu walikuwa na Mungu juu yao. Kuna tenzi inasema pengine kuna taabu yanisogeza kwako. Naijua si hasira, ni mapenzi yako. Pengine kuna taabu yanisogeza kwako. Kwa sio kila taabu ipo kwa kusudi la kukurudisha nyuma. Anasema pengine kuna taabu yanisogeza kwako. Na naijua sio hasira, ila ni mapenzi yako. Nataka nikwambie, sio kwamba Mungu alikuwa haoni mateso ya wana wa Israeli. Alikuwa anayaona. Alikuwa anaona namna anavyoteswa, lakini alikuwa amekaa kimya ili awathibitishie wana wa Misri kwamba hawa wapo kwa ajili ya kusudi. Hata muatese, hata muumize, bado watazidi kuongezeka kwa sababu wanatembea kwenye kusudi la Mungu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, tembea kwenye kusudi la Mungu ili hata adui atakapoinuka wakuletee mateso, wakuseme kwa maneno mengi, wakuletee vita vya namna gani, lakini kwa sababu uko kwenye mkono wa Mungu, waone baraka zitakavyomiminika, waone baraka zitakavyokufuata, nao washangae. Hata kama wakitaka kuleta roho za mauaji, hazitakupata kwa sababu neema ya Mungu na mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Na mateso mengine ambayo tunakutana nayo, usianze kupaniki kwamba kwa nini mimi hivi? Kwa nini napitia changamoto kazini? Kwa nini? Kwa nini na biashara yangu inapitia changamoto? Kwa nini? Hapana, wakati mwingine acha mkono wa Mungu uchukue nafasi yake. Kwa sababu inawezekana hiyo shida unaokutana nayo inazidi kukusogeza karibu na Mungu. Inawezekana unapitia hayo ili adui anayeshangilia kwa ajili unayopitia aone namna ambavyo Mungu anakuvusha na kukubariki hata katikati ya majaribu. Anakubariki hata katikati ya magumu. Usiogope. Yuko Mungu ambaye anabariki hata katikati ya magumu ambayo unapitia. Yuko Mungu ambaye ananyoosha mkono wake hata katikati ya shida ambazo unakutana nazo. Yuko Mungu ambaye anakushika mkono hata nyakati za ngumu ambazo unakutana nazo. Zile nyakati ambazo adui anaona anakukomoa, adui anaona amekushinda, ndizo nyakati ambazo Mungu anakushika mkono na kuonyesha baraka zake na kuachilia nguvu zake na kuachilia ushindi, hatimaye kuwathabisha wale maadui waone kwamba ni kwa namna gani na ni Mungu gani aliyeko ndani yako. Asubuhi ya leo nakupa tafakari hii kwamba usihofu kwa sababu ya changamoto unazokutana nazo. Mwambie Mungu katikati hizo changamoto anyooshe mkono wake. Ninajua unapitia magumu na wako maadui ambao wanakucheka. Lakini wanakucheka leo, lakini watalia baadaye. Kwa sababu hizo changamoto zako na shida zako, Mungu ukiwa pamoja naye atazigeuza kuwa baraka.
atazigeuza kuwa baraka. Adui wakiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote kuwa baraka. Adui akiniudhi nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote kuwa baraka. Mungu avigeuze vyote kuwa baraka ambavyo adui anaviachilia maishani mwako. Anaviachilia kwenye watoto, kwa watoto wako. Anaviachilia kwenye ndoa yako. Anaviachilia kwenye biashara yako. Anaviachilia kwenye huduma yako. Kila anachokigeuza, anachokitamka adui juu yako, ninakutamkia kwa jina la Yesu, kikae baraka kama yanayofanyika kwa wana wa Israeli. Na Mungu akubariki na akutie nguvu, ukae na Jumatano njema yenye kufaa na yenye amani. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno hili lenye faraja, neno lenye nguvu, neno lenye ushindi. Ni kweli Mungu, tunaishi katika mazingira ambayo sio wote wanatupenda. Sio wote wanapenda tuongezeke. Sio wote wanapenda tustawi. Sio wote wanapenda tuwe na maisha mazuri. Sio wote wanapenda huduma zetu ziendelee. Sio wote. Sio wote wanapenda kuona tunastawi kiafya. Sio wote. Sio wote wanapenda kuona watoto wetu wanaendelea. Sio wote wanatamani kuona Bwana maofisini tunapandishwa vyeo. Sio wote. Lakini kuna watu wamekaa kwa ajili ya kutubebesha mizigo mizito. Kuna watu wamekaa kwa ajili ya kuleta mambo ya kiuadui. Kuna watu wamekaa kwa ajili ya kuleta silaha nzito katikati ya maisha yetu. Lakini Bwana, tazama, wana wa Israeli walivyokuwa katika dhiki, wakapitia mateso, wakapitia shida, kwa kadiri walivyozidi kuteswa, lakini ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea. Na sisi Mungu, majira haya asubuhi, ninaomba Bwana neema yako ionekane katikati ya changamoto zetu, katikati ya shida zetu, kila maneno mabaya ambayo adui ameyatamka juu yetu katika laana, Mungu kayabadilishe yakawe baraka. Mungu kayabadilishe yakawe na neema. Hata kama ataleta vita kwa namna gani, hata kama ataleta uadui kwa namna gani, lakini Bwana, uadui huo ukasimame na ukawe baraka, na wakashangae wakaone neema zako zikiambatana nasi. Bwana usituache, Bwana usitutupe. Mungu, mtazame mama huyu, mtazame baba huyu, mtazame binti na kijana huyu ambaye ni kweli anapitia mateso. Anateswa na maadui zake, anateswa na watu wa karibu, anateswa Bwana. Wakati mwingine wanateswa kwa sababu watu waliowategemea, watu ambao walikuwa nao karibu, wameondoka Bwana. Kama vile Farao aliyekuwa anamjua Yusufu alipoondoka, akainuka mtu mwingine, Farao mwingine asiyemjua Yusufu, wana wa Israeli wanaingia shida. Wengine Bwana walikuwa na watu wanaowafahamu, lakini walipoondoka wanapitia mateso. Adui amepata mwanya wa kuleta shida, wa kuleta maumivu. Lakini Mungu, ninakuomba na kukusihi, sala hii na maombi haya yasiwe bure kwa huyu anayenisikiliza mahali hapa. Asiwe bure Bwana, yasiwe bure maishani mwake, yasiwe bure kwenye familia yake, yasiwe bure kwenye roho yake, bali Mungu, kila neno la uadui, kila neno la laana ambalo limeachiliwa, kila mizigo mizito, kila roho ya adui ambayo imeachiliwa katikati yake ili asiongezeke, ili Bwana asienee, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamtangazia kuenea, ninamtangazia kuongezeka, na kila alitamanelo Bwana kwa neema yako akapate kibali na akapate nguvu. Na anaposafiri na kuenda maeneo tofauti tofauti, anapokaa kwenye kazi za nyumbani, anapoenda shambani, anapoenda shuleni, anapoenda Bwana chuoni, anapoenda ofisini, Bwana, neema yako imtangulie na kumfunika, muepushe na hatari na kila namna za ibilisi. Neema yako Bwana iwatunze na kuwalinda, na hata siku ya leo anapoendelea na kazi zake, Bwana ukae pamoja naye, Bwana usimuache, Bwana umtangulie, mpe kibali. Kwa utukufu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana.